Kwa majina naitwa Daktari Atomic Simbeye, mkuu wa kitengo cha ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Mbulu, lakini ni makamu mwenyekiti wa maafisa ustawi wa jamii wa serikali Tanzania. Maana ya ukatili ni vile vitendo ambavyo mtu anafanyiwa pasipokuwa na ridhaa yake kwa kujali jinsi yake, aidha ni ke au me. Kwa hiyo kitendo chochote kile inaweza kuwa kupigwa, inaweza kuwa kuonewa, inaweza kuwa kunyanyaswa kingono au kwa namna yoyote pasipokuwa na ridhaa, hiyo tunaiweka kama ni ukatili. Halmashauri ya mji wa Mbulu ambayo inapatikana katika mkoa wa Manyara, tumekuwa tukijitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Kama mnavyofahamu, tunazo aina nyingi sana za ukatili wa kijinsia. Tuna ukatili wa kingono, tuna ukatili wa kiuchumi, tuna ukatili wa kihisia. Kwa hiyo katika mkoa wetu wa Manyara, karibia halmashauri zote 7, kila sehemu kuna ukatili ambao sasa unakuta ndio unaongoza sana. Katika halmashauri yetu ya mji wa Mbulu, kiukweli ukatili wa kiuchumi ni ukatili ambao unaongoza sana. Tunapozungumzia ukatili wa kiuchumi, ni ile hali ambayo unakuta baba ameitelekeza familia kwa namna moja namna nyingine, mama apati matunzo, amemzalisha pale, ana watoto wasiopungua 4 au 2 au pengine mmoja, au pengine alimzalisha yule binti pasipokuwa na malengo ya aina yoyote, akaona kabisa kwamba huyu mtoto hastahili kupata hayo matunzo. Kwa hiyo tunazo familia hapa kupitia ofisi ya ustawi wa jamii zisizopungua 50 tunazozihudumia hapa. Tunazihudumia kwa namna gani? Walifika, walifungua mashauri. Baada ya kufungua mashauri, na sisi tulitumia sheria ya mtoto ya 2009 ambayo ilifanywa mapitio 2019 kuhakikisha kwamba kila mtoto ana haki ya kupewa matunzo kamili, ikiwa pamoja na kupatiwa matibabu, ikiwa pamoja na kupatiwa chanjo, ikiwa ni pamoja na kupatiwa jina. Mtoto ana haki ya kupatiwa jina na kuwajua wazazi wake, baba na mama ni upi, na yale mahitaji yote muhimu kama chakula. Kwa hiyo wanapofika hapa, tulifungua hiyo shauri na tunawashauri wote, baba na mama, na matunzo yanatoka. Sasa inatokea kwa bahati mbaya unakuta baba na mama hawaelewani kabisa, ndio jukumu la ofisi ya ustawi wa jamii inaingia sasa pale kuhakikisha yule mtoto anapata haki yake. Na ikumbukwe kwamba mtoto siku zote ni mali ya jamhuri, na tunapozungumzia mtoto ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18 ya kisheria, na katika katiba yetu imemtambua hivyo. Mtoto ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18. Kwa hizo familia tunazihudumia, na niseme wazi kwamba katika sheria yetu au katiba yetu hakuna sehemu ambayo imeandikwa labda baba atoe milioni 1, atoe milioni 2, atoe 300,000 kwa ajili ya matunzo, isipokuwa kuna vitu ambavyo vimetajwa ambavyo ni vya msingi. Tunaamini mtoto lazima apate makazi, sehemu ya kukaa, mtoto lazima apate chakula, mtoto lazima apate matibabu, mtoto lazima apate vile vitu vyote vya msingi. Sasa huwa tunarahisisha kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu hivyo vitu baba hawezi kuvileta siku zote ustawi wa jamii. Baba alete chakula mchana, asubuhi na jioni. Baba alete sabuni kila siku. Kwa hiyo huwa tunarahisisha kwa namna nzuri ambayo tunaona kabisa kiasi hiki cha fedha kinaweza kikatosha kuihudumia hii familia kwa kuanzia mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi. Ndipo tunamshauri na anakubaliana na sisi, kuna kiasi fulani kinawekwa pale, labda ni 500,000 au ni 300,000 kwa mwezi au ni milioni, kutokana na sehemu ulipo, kwa sababu sehemu zinatofautiana. Labda let's say mtu yuko wilaya ambazo labda mkoa wa Dar es Salaam maisha kidogo yanakuwa ni gari, kwa hiyo inatofautiana. Yawezekana ule child support inatoka Dar es Salaam labda ni 500,000 au ni milioni 1, lakini kwa mikoani labda ikizidi ni 300,000 au ni 200,000, kutokana na mahitaji yule mama ambayo yeye binafsi ataridhia. Kwa hiyo huo ni ukatili wa kiuchumi ambao upo, lakini sio tu kiuchumi, kuna ukatili wa kingono ambao upo. Kwa mwaka wa serikali 2024-2025 tumepokea kesi za watoto zisizopungua 6, ambao watoto kuna kesi 3 za ubakaji, tuna kesi 2 za uwizi, na kesi 1 ya ulawiti.
Mafanikio pekee kutoka halmashauri ya mji wa Mbulu, hizi kesi zote zimesikilizwa na tayari hukumu imetoka, na kuna watu wamefungwa kifungo cha maisha kwa kosa la ulawiti. Tumekuwa tukipinga vikali sana juu ya hivi vitendo vya ulawiti ambavyo vimejitokeza sana, na pengine wengine wanayafanya haya pasipo kupenda, wengine wanafanya kwa maelekezo maalum, wengine wanafanya kutokana na ugumu wa maisha. Tumekuwa tukikemea swala la LGBTQ, swala la ushoga ambalo limekuwa likizuka sana kuanzia mwishoni mwa mwaka 2023-24 mpaka sasa. Ofisi ya Ustawi wa Jamii imekuwa kinara kutembea karibia kata zote 17 kwa lengo la kutoa elimu, na kwa mwaka wa serikali 24-25 mpaka sasa tumeweza kuzitembelea kata zisizopungua 15 na kutoa elimu, na watu ambao tumefanikiwa kuwapata katika data zangu hapa ni watu wasiopungua 6,000 kuweza kuwapa elimu juu ya masuala mbalimbali ya ukatili, hasa masuala ya ushoga. Tunayapinga na kesi tunazozipata tunazichukulia kwa ukaribu zaidi. Nishukuru Jeshi la Polisi, kitengo cha dawati, wamekuwa wakitupa ushirikiano mzuri na wa karibu zaidi. Tafiti tulioifanya kupitia Ofisi ya Ustawi wa Jamii halmashauri ya mji wa Mbulu, wengi wanaowafanyia hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia ni ndugu. Na huku Mbulu tuna kitu tunachokiitwa toyaa. Nadhani wa Iraq wataelewa. Yaani toyaa ni ile hali ambayo mnamaliza hii kesi kinyumbani. Mjomba ndo kamlawiti au kambaka mpwa wake. Sasa wale ndugu wanaona sasa kweli mjomba anaenda kuozea jela, wanataka wamalizane kinyumbani. Tumekuwa tukidiscourage hicho kitu sana. Tunakikataa kabisa, msimalizane kinyumbani. Kuna sheria ambazo zipo zinaweza zikachukuliwa, na tafiti hizi sio tu kwa halmashauri ya mji wa Mbulu, hata kupitia shirika la UNICEF walitoa tafiti zao mwaka 2023 na kusema wengi ambao wanafanyia vitendo vya kikatili wanafanyiwa na ndugu. Na ndio maana saa hizi tunajiadhari sana. Hakikisha kama una mtoto mdogo nyumbani, umetembelewa na ndugu, jamaa na marafiki, tengeneza mazingira mazuri kuhakikisha mtoto wako anakuwa salama. Na ninawaonya wazazi kuchukua mabinti wadogo ambao wanakuja kufanya kazi za ndani, mnapowatumikisha wale, hisia kali na mbaya zinaingia na chuki, wanawafanyia ukatili watoto wadogo. Hata watoto wa kiume wamekuwa kibakwa, kwa sababu unakuta binti wa miaka 18 anamlazimisha ule mtoto mdogo afanye naye mapenzi. Kwa hiyo nimekuwa nikiwaonya muangalie namna ambayo ni nzuri ya kuwachukua mabinti ili tuweze kumaliza kabisa. Na kwa kusema hiyo, ninataka niseme juu ya swala la ukatili wa kihisia ni kubwa sana na lazima tulitibu. Kumeibuka wimbi kubwa la tatizo la afya ya akili, tunaitwa mental illness. Ni tatizo kubwa sana kwa sababu wapo ambao wamebakwa, wapo ambao wamelawitiwa, lakini wapo ambao walikeketwa pasipo wao kutaka. Na siku hizi watu wanakeketwa ingali wakiwa wadogo. Sasa mtu anakuja kukua, anakuja kuona kama kumbe mimi nimekeketwa. Kwa hiyo kile kitu kinamuumiza na anapata tatizo la afya ya akili. Mtoto amelawitiwa alivyokuwa mdogo, anapokuja kuwa mkubwa anajua kabisa nilifanyiwa hiki kitendo, kinamwathiri kisaikolojia. Na ndio maana Ofisi ya Ustawi wa Jamii imekuwa ikitoa huduma ambayo inaitwa Mental Health and Psychosocial Support, yani msaada wa kisaikolojia na afya ya akili. Na kwa mwaka huu tumepokea watu wasiopungua 1,000. Wanapofika hapo Ofisi ya Ustawi wa Jamii lazima tuwape hiyo huduma, kwa sababu mtu anakuwa tayari ameathirika kisaikolojia, na inasababishwa na masuala mbalimbali ikiwemo ya ukatili wa kijinsia. Wengi wanafika hapa juu ya masuala ya kesi za ndoa, wengi wanafika hapa juu ya masuala ya kesi mbalimbali. Tumekuwa tukipokea kesi za ardhi pia, watu wanauana. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa huo msaada wa kisaikolojia kuhakikisha tunawaponya watu kwa namna moja au namna ya kipekee, kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Kwa mwaka 2023-24 mwaka wa serikali, nikili kusema matukio ya ukatili wa kijinsia yalikuwa juu kwa 78%. Lakini kwa mwaka wa serikali
2024-25 mpaka sasa matukio tuliyopokea yapo kwa 56%. Mnaweza mkaona ni kubwa, lakini tunaendelea kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunatokomeza zaidi, hasa swala la ukeketaji. Nishukuru Wizara ya Maendeleo ya Jamii kupitia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, naye alitoa takwimu za kitaifa kusema kwamba mkoa wa Manyara kwa sasa tuko 43% na ni mkoa ambao unaongoza kwa masuala ya ukeketaji. Lakini nikiri kwa kusema kwamba tumejitahidi kupiga hatua ukifananisha takwimu za mwaka uliopita ambapo tulitokea kwenye takwimu za 50 na kitu ambayo ilikuwa ni 58, lakini kwa mwaka huu tuko 43%. Kwa hiyo tunaendelea kupiga hatua na tunaamini kufikia mwaka ujao wa serikali basi tutakuwa tumepunguza kutoka hiyo 43% kushuka chini.